kuna drones zimekam toka IMF. Tusilali si wa Kenya kwani sindu ref. To make sure hizo drones zote ziko safe. Na wakiiba tuta deal tu na IMF. Tuliwakanya si tutaki wakasema zi. Waki approve hizo deal kama wasiki. So wa Kenya tafadhali tusitoke free. This time si wenyewe tuapeleke li. Kuna drones zimekam toka IMF. Woo! To the Kenyan's people, this for you. This time, baada ya shilingi 10, isikuwe 800. Tuko nao macho.